Ikiwa leo ni Oktoba 29 ya mwaka 2023. Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya mibaraka ambayo umedumu kutukirimia kila wakati kila tuombapo. Asubuhi ya leo tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi na tembea nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema muhuri wa ahadi zilizotolewa. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na ile aya 38. Neno la Mungu linasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kama Kristo alivyohisi kuwa umoja wake na Baba ulikuwa umevunjika, aliingiwa na hofu kuwa katika hali yake ya ubinadamu asingeweza kumudu kuhimili pambano dhidi ya nguvu za giza. Katika jangwa la majaribu, hatima ya jamii ya wanadamu ilikuwa hatarini. Hatimaye Kristo aliibuka mshindi. Sasa mjaribu alikuwa amekuja kwa pambano la mwisho la kutisha. Kwa ajili ya pambano hili, Shetani alijiandaa katika kipindi cha miaka mitatu ya huduma ya Kristo. Kila kitu kilikuwa hatarini hata kwa upande wa Shetani. Ikiwa angeshindwa hapa, tumaini lake la ukubwa lingekuwa limepotea. Falme za ulimwengu hatimaye zingekuwa za Kristo. Yeye mwenyewe angekuwa ameshindwa na kutupwa nje. Lakini kama Kristo angeshindwa, dunia ingekuwa ufalme wa Shetani na jamii ya wanadamu ingekuwa katika mamlaka yake milele zote. Pamoja na masuala ya pambano yakiwa mbele yake, roho ya Kristo ilijawa na hofu ya kutengana na Baba yake. Shetani alimwambia Yesu kuwa ikiwa atakuwa dhamana ya ulimwengu ulioanguka dhambini, kutengana kungekuwa kwa milele. Angekuwa raia wa ufalme wa Shetani na kamwe asingekuwa mmoja na Mungu tena. Na angepata nini kutokana na kafara hii? Ni kwa kiasi gani hatia ya wanadamu na kukosa shukurani kwao kulionekana kutokuwa na tumaini? Katikati ya mwonekano wa mambo haya magumu, Shetani alimbana mkombozi. Watu wanaodai kuwa juu ya wengine wote katika upendeleo wa mambo ya kidunia na ya kiroho wamekukataa. Wanatafuta kukuangamiza wewe, ambaye ni msingi na kiini na muhuri wa ahadi zilizotolewa kwao kama watu wa kipekee. Mmoja wa wanafunzi wako mwenyewe, ambaye amesikia mafundisho yako na amekuwa miongoni mwa watu wa mstari wa mbele katika shughuli za kanisa, anakwenda kukusaliti. Mmoja wa wafuasi wako wenye bidii sana anakwenda kukukana. Wanafunzi wako wote watakuacha peke yako. Mwili wote wa Yesu ulichukia wazo hilo. Kuwa wale ambao alikuja kuwaokoa wale ambao waliwapenda sana wangeweza kuungana katika mipango miovu ya Shetani dhidi yake. Jambo hili lilijeruhi roho yake. Pambano lilikuwa la kutisha. Kipimo kilikuwa hatia ya taifa lake, cha washitaki na msaliti wake, hatia ya ulimwengu uliolala katika uovu. Dhambi za wanadamu ziliweka uzito mkubwa juu ya Kristo, na ufahamu wa hasira ya Mungu dhidi ya dhambi ulikuwa ukiondoa uhai wake. Mtazame akitafakari gharama iliyopaswa kulipa kwa ajili ya roho ya mwanadamu. Katika uchungu wake anang'ang'ania ardhi yenye baridi, kana kwamba anajizuia siende mbali zaidi na Mungu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, nashughulikiaje uzito wa hatia ya dhambi zangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, ndio tunafikia tamati ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.